Hello, my good people. Working as a maid, mostly in Gulf countries, it just take the hand of God. Yes, kufanya kazi miaka mbili kwa nyumba, mahali hakuna mtu mwenye unajuana na yeye, umeanza tu kukooperate na hao watu, na ni watu wagumu, ni gumu sana upate familia yenye mtasikizana na wao wote. Here are like four techniques za kuweza kuishi na hawa watu. Huwa naleta his videos just to help few of you, some of you, just to help vile mtu unaweza kuwa ama utaweza cooperate na waajiri wako, sababu hakuna mahali utaweza enda upate ati wako wazuri. So, technique ya kwanza, huwa nasema wakati umeenda pale kufanya kazi, enda ukijua hakuna mtu wenu kwa hiyo nyumba. Wewe ni lazima ukopu na hawa watu, no matter what. Vile wako ni lazima utakana wao. Technique ya kwanza, wakati umeingia kwa ile nyumba, chukua muda, nyamaza, jifunze kunyamaza kwanza, jione na macho, ziba masikio, angalia tu na macho. Jua hawa watu wanapenda nini, ni nini wanashukia, ni nini wanakuanga aje. Sababu wakati umewaangalia na macho, uwape kama mwezi moja ama wiki mbili, utaweza kujua each and everyone vile anapenda. Kuna wale wenye huwa wanapenda kuitana sana. Utaepukana aje na wenye wanaitana sana? Kuna wale wenye wanapenda kukua anakuambia niletee kitu, ako kwa gorofa ya juu, anakuita, anakuambia kuja hapa, kuja, unaenda juu. Ukienda, anakuambia niletee kijiko. Hakuambia anataka kutaka kukula zabadi, hapana, anakuambia niletee kijiko. Ukienda kuleta kijiko, utaenda chini, ulete kijiko mpaka juu, alafu ukifika chini, anakupigia tena simu, anakuambia kuja, niletee zabadi. Kwa siku, imagine kwa nyumba, ukue na watu kama watatu kama hawa, nyumba utakuwa wazimu. Utawakomesha aje, utakomesha mtu kama huyo aje. Wakati utaona siku ya kwanza amekufanyia hivyo, siku ya pili uone amekufanyia hivyo, ukiona amekupigia simu ama amekuita akwambie niletee kijiko, muulize. Usiogope, muulize na nini ingine na nini ingine unataka, na ukue serious, muulize hivyo. Atakuitisha mara ya kwanza, mara ya pili ukiona amekuitisha hivyo, muulize. Akikuita tu akwambie niletee kijiko, sababu unajua hiyo ndio tekniki yake, kumkomesha na kuweza kuishi na yeye mapema na mapema. Muulize. Akikuita akwambie niletee, muulize nikuletee nini na nini na nini. Yes, usiogobane, muulize tu peacefully. Utawezana na mtu kama huyo. Kuna wale wenye huwa wanapenda kuachanisha vitu, anatoa kama pads, sana sana wasichana, wenye huwa wanatoa mapads, wanaweka noho ya, hata kwa rumu yake utapata. Ukienda upate mara ya kwanza, mara ya pili muite, mwambie, hii, ukimaliza, wekanga pale. Mwambie tu peacefully, jifunze kunyamaza na uwe mtu wa kuact, kuongea tu once, watakuheshimu na utamheshimiana. This is one technique ya kuweza kuishi na hawa watu, sababu ukisema ati utoke kwa hiyo nyumba, sababu ati wako hivyo, hakuna nyumba yenye utaenda upate iko sawa. Okay, another technique ya kuwezana na hawa watu ni ku mind your own business. This, I have been saying this for a long time. Mind your own business. Ikiwa mtu mwenye ako kwa ile nyumba, amekuja kukuuliza ama amekuja kukuambia mambo ya mwingine, nyamaza. Akikuja kukuuliza so and so anafanya, alifanya, mwambie sijui. Jifunze kusema no, I don't know. No, I don't know. Washa hata wakuniknamu jina. Wewe ni no, I don't know. Yes. By so doing, hakuna siku utawahi sikia hawa watu ama utawahi gobana na mtu kwa hiyo nyumba. Hata ikiwa ni kukushukia,
watakuheshimu na watakuwa utakuwa moto ya kuotea mbali. Yes. Technique ingine ya kuwezana na hawa watu ni wakati umeenda kwa ile nyumba, hawa watu utakuja kurealize kuna mahali huwa wanapenda sana kutumia. Washa tuseme hiyo nyumba iko na sitting rooms, lakini hii kuna hii sitting room yenye huwa wanapenda sana sana, hawezi kosa watu wamekaa hapo. Washa ikue hiyo room ndio huwa unafanya usafi. Una make sure hiyo room hainanga uchafu. Inakaa ever clean always. Hata afadhali ukose kuwa ukifanyanga usafi sana kwa hizi rooms zingine. Lakini mahali huwa wanaona sana, mahali huwa wanakaa, jifanyange mjinga clean, kuanga ukishukua kila nini, kila wakati kuwa unaifanya ikue clean. Another place to be clean ni kitchen. Hata ikiwa hautaosha vyombo, kuwa ukiokota vyombo, ukiokota vitu, ukiziweka kwa sink na uoshe hiyo kitchen. Yes. Make kitchen clean. Alafu another room, another space to be cleaned, ile toilet yenye huwa bathroom yenye huwa inatumika na wageni. Wakati umejua hiyo technique, hakuna siku utawaiona mwarabu wako akikuja kukuambia ati oh, nini haufanyi kazi, haufanyi nini, sababu huwa wanatafuta kama kosa tu kadogo. Another thing ni wakati unaona kuna mahali madamu wako ama kila mtu huwa anakuuliza kila saa, anakuambia oh, hapa na hujafanya, jaribungu hapo kurekebisha hapo. Ukishafanya hivyo, hakuna kitu utapoteza. Kuna zile sites zenye utarecover nazo, kama zile rooms zenye hazitumiki usioshe kila siku. Hata ikiwa ni kuosha, enda tu unajifanya tu unafanya, na ukifanya hivyo na kuambia, utakuja kurealize that hiyo nyumba utakaa with peace, peaceful mind. Hakuna mtu mwenye mtakuwa mkiulizana. Hawezi kosa ati wakose kukutafutia makosa, lakini itakuwa petty things zenye hata wewe utaangalia na utaignore. Yes, another thing yenye ufanye, na ukifanya hivi ni utaheshimika kwa hii nyumba. Wakati unafanya kazi, wachana na simu yako. Ukiamuka asubuhi, tumia simu yako asubuhi masaa yenye umeambiwa uamuke, ufanye masaa yenye unaambiwa uamuke. Amuka mbele ikiwa unataka kutumia simu yako. Amuka before with 1 hour, tumia simu yako. The time of work is time to work. Enda kufanya kazi yako, acha simu yako kwa room. Wakati ikiwa ni matiktok zako, ikiwa ni nini zako, fanya before uanze kazi. Alafu wakati umemaliza kazi, enda utumie simu yako. Washa kukua mtu wa kutumia simu everywhere you go in the house. Ikiwa uko na room yako, washa simu yako kwa room yako. Washa ikue unatumia simu yako wakati tu uko kwa room yako. Utaheshimika na hawa watu watakuheshimu. Na hiyo simu hakuna siku watawahi kuja kuona ati haufai kukua na hiyo simu. So let us always be careful. Hapa kwa simu, watu wengi sana huwa wananyang'anywa simu, sababu wakati umeamuka unaamkanga na simu yako iko kwa mfuko. Umeset simu yako notifications za TikTok, za Facebook, za YouTube, za nini, za WhatsApp, za Imo, za nini. Kila saa simu yako inafanya tutututututititititititi. Kila saa. Ni kwa nini mwajiri wako asikasirike? Ni kwa nini asikasirike na hiyo simu yako? Ni kwa nini ascomplain? Let us always be taking care when we are using our phones. Kuwa ukijua wakati wa kutumia simu yako. Fanya kazi, ukishamaliza kufanya kazi, enda utumie simu yako. With so doing, utaheshimika na mtaheshimiana. Another thing ni kukosa kukua na so many words. Jifunze kukua mtu wa maneno chache. Usianze kukua mtu ati unaongeanga sana. The more you talk, the more they learn you more. The more you talk, the more you expose yourself. The more you talk, the more they go deeper to your life. Na the lesser the words, the lesser they know deep.
Yes, wakati umenyamaza hakuna mtu mwenye atakujua. Wakati umenyamaza hakuna mtu atajua unapendanga nini ama utapendi. Mtaheshimiana na watakuheshimu. With so doing guys, it will help you so much. Na niliua nawaambia tuko hapa kumaliza contract. Hatuko hapa kufanya kazi. Uko pale ujue vile utakaa na wao, umalize contract yako, upate pesa, tunakujianga pesa. Tuende nyumbani tukiwa na mifuko ikiwa imeja. Ikiwa kuna kitu nimebakisha, nitaweka kwa video ingine. Thank you guys for watching. Continue subscribing. Like, comment and share.